Niguse tena sehemu ya 35 kabla ya kuendelea na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ilipoishia. Ukatili gani, utajua we, twende kwanza hivi. Aliongea hayo tukawa tunaelekea nisipopajua. Endelea. Aliniuliza kama nipo tayari kwa siku hiyo. Nikamwambia nipo tayari, safari iliishia kwenye nyumba moja nzuri sana, Bruno akaniambia. Pale ni kwa Boss Wake, hivyo ni msubiri anaenda kuonana naye alafu atarudi, nilimuitikia. Akachukua begi lililokuwepo mle ndani ya gari na kuingia nalo kwenye lile jumba, ambapo baada ya nusu saa akarejea. Nimechelewa kawaida tu mwana. Sasa nisikilize, kati ya Julie na Judy unampenda nani zaidi? Wote ila Julie zaidi, kwa sababu ni demu wangu. Tumue Judy tuweze kumchukua Julie. Jamaa, ndio umenileta huku kunieleza huo ujinga? Mimi sipo tayari kwa kuua mtu. Haha, umepaniki sana, natania tu. Pointi ni hivi, unaona hiki kitambaa? Ndio, kwani vipi? Kina madawa ya kulevya tutamnusisha Judy. Atalala na hapo tutatoka na Julie kiulaini. Nilifikiria lile wazo lake nikaona linafaa. Usiku majira ya saa 3 tulienda hospitali. Mlinzi alituzuia kwani haukuwa muda wa kuona wagonjwa. Tulimpanga sana, na baada ya kumuonga pesa akaturuhusu na akatuambia tukiulizwa tuseme kuwa tumeleta chakula cha mgonjwa. Tulirudi na kuingia mpaka sehemu ya parkingi na kuegesha gari pale. Taratibu tukaanza kupiga hatua kuelekea ndani. Dokta mkuu kwa muda ule hakuwepo, zaidi ya manesi wawili tu, ambapo tuliwaita pembeni tukawaeleza shida yetu bila kuwaficha. Mwanzoni ilikuwa vigumu wao kutuelewa, ila kwa kuwa mimi wananijua pale hospitali na huwa naenda sana pale, waliniruhusu kwa sharti ya kuwapa 300,000. Tulivutana tukawapa 200,000. Wao wakaendelea na kazi zao kutupisha sisi tufanye tunachotaka. Tulielekea kwenye kitanda cha Julie, ambapo Judy alikuwa amesinzia huku ameegemeza kichwa kwenye miguu ya Julie. Afya ya Judy ilikuwa imenyong'onyea sana, alikuwa anatia huruma. Bila kupoteza muda, Bruno alitoa kile kitambaa na kumnusisha Judy, na baada ya kutapatapa akijaribu kujinasua bila mafanikio, alinyamaza kimya. Kwa kuwa wodi ilikuwa ya wagonjwa mahututi, hatukuwa na wasiwasi. Taratibu tulimbeba Julie mpaka kwenye gari na kuondoka naye. Tulinyoosha mpaka kwenye baa moja na kupaki, kisha tukafunga vioo na kuingia ndani kula, na baada ya kula tuliagiza pombe tukaanza kunywa. Bruno aliniambia, umeona kazi ilivyo rahisi tumetumia akili sana aise, sio rahisi. Wakati tunaendelea kunywa huku tunapiga story za hapa na pale, waliingia wasichana wawili wazuri sana na kuomba kukaa kwenye meza yetu, na sisi bila kujiuliza tukawakaribisha. Waliagiza pombe wakaanza kunywa, huku Bruno anawapigisha sana story. Mimi sikuwa muongeaji sana, kadiri muda ulivyokuwa unaenda ndivyo hali ya pale ilibadilika, hasa kwa Bruno ambapo alianza kumshika shika mmoja wa wale wasichana pale pale mezani. Muda mwingi mkono wake ulikuwa ndani ya kimini cha huyo dada, sijui alikuwa anafanya nini kule kwenye buyu la asali. Yule dada mara tule dada akaropoka. Yesi oo, nilishtuka kusikia anamuuliza Bruno kuwa ana shilingi ngapi. Hapo nikajua wale akida dada ni makahaba, watu ninaowaogopa sana katika maisha yangu. Bruno alimsikiliza kwa makini akamuuliza, kwani wewe unataka shilingi ngapi? Oh, kwenye gari au chooni ni 10,000, guesti 15,000. Kama tukienda kwako ni 50,000. Mi nataka apa apa, itawezekana? Ndiyo, 10,000. Mimi na yule binti mwingine tulikuwa tunaendelea kunywa kama hatujui kinachoendelea. Bila aibu, yule binti akavua chupi na kuweka kwenye kibegi, akabaki na kimini cheupe hapo ndani, akawa hajavaa kitu. Taratibu alifungua zipu ya Bruno tayari
kutoa pipirungu, ila mimi nikawazuia kwa kuwaambia bora waende guest pale, ni aibu. Bruno alinisikiliza, wakachukua chumba pale pale na kuingia, wakaniacha mimi pale mezani na yule binti mwingine. Yule binti aliniangalia kwa sauti ya upole, akaniambia, wewe hutaki nipo tayari kukuliwaza? Hapana. Ni nzuri au nikupe ujaribu na kidole? Hapana, nimesema sitaki. Nyoo, huna ela wewe, kafie mbali, aliongea yule binti na kuondoka kwa hasira. Nilimalizia pombe yangu pale, nikaona hapanifai, nikarudi kwenye gari, nikafungua na kupumzika mle ndani, na kila nilimwangalia Julie, roho iliniuma sana, ni kama alikuwa amekufa. Nilikaa pale, usingizi ukanipitia, nikaja kushtuka kumekucha na Bruno bado hajaja. Niliamka haraka kwa sababu nilitaka kuwahi asubuhi na mapema, ila wakati nawaza nishuke nimfuate kule chumbani, nilimwona anakuja, tukasalimiana na safari ikaanza, huku barabara nzima alikuwa anamsifia yule kahaba. Mimi story hizo zilikuwa haziniingii mawazo yangu, nilikuwa nawaza nifike Sumbawanga haraka, Julie apone, nimwone kwa mara nyingine. Tulifika mjini, kutokana na Bruno kuwa na misha zake, ilibidi nichukue bajaji. Nilifanikiwa kupata bajaji, ingawa nilipata usumbufu, kwani walikuwa wanagoma kumpakiza Julie wakidai ni marehemu. Mwisho nilifanikiwa kupata, na safari ikaanza huku nampungia Bruno. Yeye nilimwacha mjini, mimi nikaingia ndani ndani. Nilivyofika mbali, niliona magari kadhaa ya polisi wamekuja na kumweka Bruno chini ya ulinzi, na nilipoangalia itaendelea.